Yeah, and that's why what you see here is evidence of dead trees, and dead trees, human activity, so charcoal burning. So wherever we go in some of these places, the sad news is we run into diabolical, because this is quite evil. When human beings start to interfere in the environment and nature, nature fights back. And that's what we see in terms of the climate challenges that we have. Climate change is quite alive today. And who are the sufferers? Human race. And because human activity leads to this kind of destruction and death of trees. So this was one promising tree, but today it lies in this graveyard of abandoned dreams of trees and nature. And when we don't take care of nature, nature doesn't take care of us. It fights back, and it fights back very ferociously. So the BEA challenge stands for environment, family, and health. And it's holistic in terms of what we can address as pertains humanity. Choma hii chako nini? Mwenzako nasema ila kwa hati? Kia kwa huko nini huko mbele mmetoka. Na mwona muna choma, nani anawachome hii? Bukuja tuwale. Sini ya Wamasai. Sini ya Wamasai wanapitia hapa. Wamasai na wanapitia hapa? Ndiyo. So how much is this? Hii kujia hizi ni changa. Hii kujia hizi ni mchini hapa. Unaitwa nani? Jemo. Na mimi nikikutoa kwa hii biashara na nikupati patii biashara nyingine unafanya? Ni haraka. So hii mnachukua how long ndo mchomo? Hii sasa si ita depend according na your weight saa hiyo refreshment yako. Refreshment ama gani? Hii naweza chapa kama hii wiki moja uchapa hii nne. Hii moja hivi ama hii yote gunia? Nne. So hiyo 1800 ukiuza 1800 times 4 this is that is 6400 74 per week. Family wako wapi? Familia iko nyumbani. Nyumbani ni wapi tu? Iko Katundu. Katundu. Unawaona kila mara ama? Sasa itadepend. Ndio sasa umekaa huku unaishi tu huku. Sasa na hii business lazima huku sasa mkimaliza hii miti yote mmalizi. Unaona environment itakuwa aje? Sasa inaloma. Sasa si unaona tunafia pamoja inamea kama tano. But it take how long? Okay, kuna problem moja. Si unaona kama zile ziko huko? Si unaona zimeanza kukauka? Yaani zinaendaga hivyo ikifika inji sasa hii ya height hapo inaanza kukauka. Ikifika sasa hii ya na alafu tena inachukua hii nyasi. Sasa unaona ukipruni hivyo tuna get liasi tena miti tuna get zingine zina grow na kuzikiwa. Hiyo ni kama mtaka, hiyo ni kama kuchukua, ni kama tuseme unaua kuku na mayai yake ndani. Unaua kuku, unaua mzee, unaua ule kuku mzee anazaa vifaranga wengi akiwa na mayai. Hapo sema akiwa na mayai ndani ana mayai ushamuua akiwa mzee na mayai wake aje hizi taga mayai. Hii nilichapa ikiwa moja hii. Unaona? Ya kwanza alikuwa huyu. Yule sasa atakaye. But you know what I'm saying is akifika umri. Unaona ukimua kabla inaweza kuwa amefika ta umri lakini inachukua muda gani ndio hii mee akikue mimi? Ikifika sasa after 10 years. 10 years. Sasa imagine wewe umechukua 7400 sasa hii. Umekata miti 10. Lakini umepata miti kubwa yenye hii itachukua 10 years. Hiyo 10 years wale watoto wako wako Gatundu. Unaona? Hii environment, so unasikia floods? Hiyo floods inaua watu, unasikia? Huko Gatundu ama pali pengine, so unasikia kuna landslide pia imeua watu. Landslides imeenda, hiyo kuporomoka kwa udongo. Sinaua watu. Hiyo inaitwa climate change. Unaona? Jua hatuna hii forest, tunamaliza nini? Tunamaliza forest. Ukitumia hii panga yenu hii. Okay? So hii kitu haifai ifanyike. Na mimi ningekuambia hii biashara kama wewe mtu kama mimi mwenye najua my usoni iko mikononi mwetu kama watu wa sahihi. Lazima tuwajibike ndio watoto wetu
wakuwe na maisha mazuri mbeleni. Unajua yeye na mimi kidogo kidogo, wewe unaona miaka imeenda, uko na miaka ngapi sasa? Mimi niko na miaka 50. Mimi niko na 40 sasa. Watoto wako wako na ngapi? Hebu imagine jua inakaa ni kama imeteremka. Si ndio? Yeah, yeah, okay. Iko hot sana. Iko hot sana. Uki nini ukikiwa mto hii. Ilikuwa iko hot hivi kweli? Sikulikuwa na misitu, maana ilikuwa tu mzuri, sio? Tuseme by then population ilikuwa chini, yes, but because we are not destroying nini? We are not destroying our environment. So let's stop destroying this environment, because when we do, unaona kama hii, when you are coming down the road, well, you know, we meet this thing. See, this destroys the environment as well. Okay. Na sisi tunaitwa be a challenge. When you go around, we actually even clean the environment, but we have come to hike. This environment is really good. Okay. See, nice. That's why you come here to see. Sightsee. But we don't want to see these things happen. Okay. Unajua si wewe peke yako unafanya. Kuna mwingine pia tumeona akifanya pale. So, hata kwa mtu mwingine. Yeah. So talk to your brother. Hii kitu kufanya hivi lazima muwe mtu kironga. Sio watu wawili watatu. Sinaona tu nyumba tu nyumba ama uje, lakini nimeona. Nimeona kuna moja tuliona kama hii pale mbele. Na kuna nyingine pale nyuma. Okay. So let's go back to your house, but Mimi, I want you to be the gospel. Kama Barnabas. Unajua Barnabas, unajua Biblia? Yes. Aina wewe unajua sasa ujibu na. So hii, nataka hii uchome kwa hii moto. Okay, hizo maneno. Okay? But Mimi nataka kuambia ongea na hao wenzako. Mwanze kutafuta biashara. Uko na simu? Niko na simu. Chukua namba yangu. Ama nipatie namba yako. Ndiyo mimi nitakupigia, mimi nitakutumia hata pesa kama kuna biashara nyingine unaweza piga. Okay. Isipokuwa hii. Itakuwa mimi. Sawa baba. Okay. Ambako ni 07? 86. Mama kuna itwa? Mimi naitwa Jemo. Jemo. Sasa Jemo mimi ndo wasiliana na wewe. Yake ndio. Lakini sasa hivi najua. Mzimu. Mzimu. So Jemo tafadhali, tafadhali ongea na watu wako. Tu zako ndio hii. Haina kama ile logo. Yeah. But mimi nikikuwa kwa kusi ndio. Ya tuachane na hii na ina wewe environment na watoto wetu watatabika kabisa. Sawa. Okay, asante. Okay? Okay, nimejaribu kushika. Umeshika, ndio? Jaribu.